Atwara atwara one hau bere. Adu my hair I go ira. Reule. Bwana mehendo ri. Mehendo. Yes. Ni ara gwa ni gucoka kurituhirwo ni giathi. Giathi giatho kana. Kaldisak ne jere thiete guthie kundwira thi. Ethia we hiuritie gacoka o haria ke. O haria abirie. Yes. Nake gwa ni kwa na ja. Onake akigie ke. Akigie na mweke wa gwitambirio kiugo. Wega. Na upako. Na kura ke hundio wega. Hundia marokete. Kwa ja hemu hujira umete kundu gwitagwo voi. Yes. Aya ni kugetra kwa kama hujia to kurokete. Mbongo yurari guku Benihin Yes Ano yuko na kenomu wa keke atia Nomu haka kwa yumeria Imehendo kwa one kura kwa kabe minyore Kabe minyore Yes Uli nyada arwa Ndawa kabe minyore Yes Ndawa kura kwa toho itakitha na kura egini Nalo disuru Ya ukiwele diodore ku Uitado magei yumeria kiugo Yes Nimurelu waikariyo vya uku kabe minyore Ona kuria kuri igise irie Nekuri na ufunuwa moike muna Niwako na muujia kumafui Niakarehe kidugi itagu mahoya You know, they really created a brass Yes, otoko kabe minyore na kuwoli Utiuka maudu mane Rewuko kukete ondo tosi yoni Yes Modu nogi nyakedo na kuwe yumeli ya kweone la Negua Na kuwe igwe la Yes Na todo mehido na keno mwokanidhali Araki uganewe gona keketia E yumeli ya E yumeli ya Kendo kukosa kuwe ingari ya mokide Kuinina adonye bu Wa mudhungwa Kura kinya ni hida le uri ya mafata Kuru crusade kuna crusade nukona Nak kedua itu revival, yes, and revival is powerful. Itu mission itu nak revival. Ya kalau gijana luar dia rumah hoya, luar dia ma ihulir itu ni malah homoru. There is a word for that I'm trying to get. Yes, the or that one I will get it. Yes, luka ayatnya hidar ya mabata. Amu doa dihari stage ya kalau gama ifatari ya ke. Ifatari dia kau dari hoyeru. Yes, oh aku tahu ifata tu gat dia kali kia beri ya ke. Yes, iyo, leu kura yeki nyehi dari amehedo. Ha, leu neho arai guatara neke iru. Nati mweke neru. Neke. Muno ara aro idiare iri. Mutafuti wao. Mama. Wamotuga teliyo wakuma foi. Yes. Tunoga mutafuti ri. Niara mata ya chugo. Leo ya mtu ore mtu gatria gatire na walipokuwa wanatoka upande wa kushoto makiu makorio mother pio mutafuti mera alito hagia akona alama ya msisiti msisitizo na wewe that you go iria ngori ngori uraki je hida riu ria mihindo araki herra mtu gatire toroni de fast daughter o sharini Yes, aku mahu helera. Hai nasida, yote atapita. Hakuna ambalo halitasike kachukua. Una samehewa yote, kuna lingine. Itu of course, kuna sasa, kuna sasa. Ata hiyo itasamehewa. Iba pia sasa. Thank you. Sasa. Aya basi nimekusikia. Na tuombe. Amwira atiriri. We akihoya mahoya iniri. Auge tu neifa? Neifa ta. Watuka tena na kenu. Tazama. Chodhereria. Mtumishi wako huyu. Dugata ya kwenu. Amezingirwa na roho wa miadarati. Nianywete faki. Mendo ayo kwa wewe Amezingirwa na roho wa bang Roho wa mia Ni anywete pio na ni ameda ya Roho wa usherati umekua nae ukimuandama Watina mwile tugoko Mendo
Mihindo wewe. Ya wadu ni meko higuri ya maitho. Tazama ameweza kusema ameshiriki paka wizi katika jiji hili la kambi Minyore. Na uga na wawa hile maasini siya kanitha. Mutavuli, wewe mutaorire. Ni mwekuwa maundu mau mothe. Riu kwa gwetagwa ageka ati aga connect. Yes, too loco. Wizi ambaye amenitajia hapa inahusu stima. Ndio aigwa. Aiye taita si akali na waya si adhitiba. Alipokuwa akifanya kazi, favor ilimuondokea. Nafu tirua. Kwa kila anaona upako. Yale ambayo yalichangia kufutwa kwake. Ogwa mari gira idhara na mutumio wa mnene wake angefutwa. Mutafutio siya. Wesi anania. Wesi anania yako mumomora. Twele mema hoya ini. Mehedo tangiri tari. Tazama ni kiumbe chako dhaifu. Amesombwa na madeni. Akope tekinya. Ina vigari. Akapa tazi gari ya akapa showa moriri kana. Mzigo wa madeni unaofanya asipendwe mahala hapa. Ogu agire tio duka sio za huko na imoe. Mkirerere dalat. Matuka. Kore are to zakira. Mehendo. Mtu huyu amekuwa na pepo za kuvuta magasigara. Oh, wadha gajiri. Yapo madai ambayo amenigusia hapa mtumishi wako huyu. Na akaniambia yale ambayo amesingiziwa. Nilagiru wala wa mahu. Ah. Yeye kumuneana. Mutaorio ni amwethaga. Riu ni amwa? Ni amuona. Ere heke. Ere hemo koine. Ubas. Ni ale dire wake. Tazama paka na kuna wakati ufika. Njai na mlemea. Ni apura mele yoye na kia kwasi. Mwono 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 ya shuka yoro mutafuti ya kati. Arama andirida. Na mehendo daki mwiratige. Adoro ni ahutele mutukati nyosyo. Eka wirahi gori ya takaira ando hukoni. Takatirathi wegari. Tazama ameniambia kazi yake ya fuko. Haiendi vyema. Ndio kana uko nguo. Akauwa na watera. Ni alado kia. Mkumbuke paka familia yake anaenda kuirudisha. Moka ni alida. Hapa kambi Minyore tunatangaza kwamba atarudisha jina lake lilivyokuwa. Ale ya madhine. Leto wale mbele. Leto wale okomu dharalia. Mehito tibukianu. No, he had a bad day. He is not happy. Hey.
Uga muta uri ucio ni wakuma jehanamu. Ya lori. Lori abetwo weru. Gona kana kinya ni iria ikiro. Sio tauri. Tunasema yale mapepa ambayo yako ndani ya ndugu yetu huyu Mihindo. Goma ilia atagaga. Ah, ah. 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 Ah.